Kijana alikuwa akivua tu nguo zake wakati akifanya kazi. Lakini bila kutarajia, jambo hili liliamsha shauku kubwa kutoka kwa mwajiri wake. Alimwalika kijana huyo ndani kwa ajili ya kinywaji. Mwajiri alisema kuwa kazi hiyo haikuwa muhimu. Kisha akanyosha mkono na kumshika kijana huyo. Anna alisema angeweza kumfanya ahisi furaha. Jack alishikwa na hofu kubwa. Alikimbia eneo hilo kwa haraka akiwa na taharuki. Lakini jambo hili lilimfanya Anna akasirike sana. Kama mwanamke tajiri, hakuweza kuvumilia udhalilishaji wa namna hiyo kabisa. Hivyo Anna alimpigia simu Lisa mara moja, ambaye alikuwa wakala. Alisema Jack hakuwa na habari jinsi ya kudhamini fursa. Hata hivyo, wakati huo Jack naye alienda kumtafuta Lisa. Alidai kuwa mwajiri huyo alikuwa akimnyanyasa. Lisa hakutarajia Jack angekuwa mjinga kiasi hicho. Hivyo akamwambia Jack atoe albamu ya picha kutoka kwenye draw. Albamu hiyo ilikuwa imejaa picha za vijana wenye sura nzuri. Lisa alisema watu hawa wote walikuwa wafanyakazi wake. Kila mmoja wao alipata mshahara wa $100,000 kwa mwezi. Lakini Jack hakujali kabisa. Aliamini hapaswi kuuza mwili wake. Hivyo Jack aliondoka bila kutazama nyuma. Hii ilimwacha Lisa akihisi kutojua la kufanya. Awali Jack alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili. Siku chache zilizopita alikuwa amehamia mji huu na familia yake. Kama jirani yao, Lisa alikuja kuwasalimia mara moja. Na akatokea kumwona Jack mwenye sura nzuri. Lisa alijifunza kuwa familia yao alikuwa maskini sana. Hivyo alifikiri na kumtafutia Jack kazi ya muda. Mama yake alifurahi sana kusikia jambo hili. Hakutarajia kukutana na jirani mwema kiasi hicho mara tu baada ya kuhamia. Siku iliyofuata Jack alipoenda shule, aliwasikia kwa bahati mbaya wanafunzi wenzake pia wakimfanyia kazi Lisa, wakipata hadi $100,000 kwa mwezi. Hii ilimshawishi Jack mara moja. Hivyo baada ya shule aligonga mlango wa Lisa mara moja. Kuona hivi, Lisa alifurahi sana. Jack kisha akaenda kwenye nyumba ya mwajiri kulingana na kadi ya biashara aliyopewa. Lakini hakutarajia kuwa kazi hiyo haikuwa kufyeka nyasi kabisa. Hii ilimfanya Jack akasirike sana. Hivyo alienda kwa Lisa mara moja ili kuacha kazi. Alifikiri jambo hilo lingeishia hapo, lakini Jack aliporudi nyumbani aligundua Lisa amekuja na hata kumpa mama yake gari. Hii ilimchanganya sana. Lakini Lisa alisema gari hilo lilikuwa la bure, mradi tu Jack angeendelea kufanya kazi. Mama yake alifurahishwa sana na hili na akamwambia mwanaye afanye kazi kwa bidii. Jack hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kukubali. Siku iliyofuata alienda kwa Lisa kuchukua funguo za gari. Akimwona Lisa alimpa kadi ya biashara na kusema huyu ndiye mteja wake ajaye. Ili kupata pesa, Jack aliendesha gari mara moja hadi kwenye nyumba ya mteja. Akiona mlango haujafungwa, aliingia ndani. Lakini kile ambacho hakujua ni kwamba alikuwa ameshaingia kwenye mtego wa Lisa.